Haleluya. Na mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni viwanja vya Nangwanda sijaona vilivyopo hapa mkoani Mtwara, ambapo leo hii basi scout ameadhimisha hapa siku ya scout duniani kitaifa, pia imefanyikia hapa mkoani Mtwara, na mgeni rasmi hapa alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Lindi kwa niaba mkuu wa mkoa wa Mtwara. Na kama mgeni rasmi hapa, viongozi mbalimbali pia wamezungumza na kutoa salamu zao kwa scout hao ambao pia wameadhimisha siku hii hapa viwanja vya Nangwanda sijaona. Tukasikia kile ambacho kimezungumzwa hapa na baadhi ya viongozi ambao pia kutoka chama cha scout hapa nchini, lakini pia viongozi wengine wa serikali wakizungumza juu ya siku hii ya leo ina muhimu kiasi gani haswa kwa Watanzania. Katika vita vya zamani, mkono wa kushoto ulikuwa unashika ngao, mkono wa kulia ukiwa umeshika mkuki. Kwa maana mkono wa kulia unashika silaha, mkono wa kushoto unajikinga nayo. Kwa hiyo kitendo cha Mfalme Prempu kumpa mkono wa kushoto, maana yake alionyesha kwamba ngao yake kwa siku ile alikuwa ni Baden Powell. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kumfanya chochote. Kwa hiyo alimpa mkono wa kushoto kwa kutupa ngao chini na kumtegemea Baden Powell kuwa ni ngao. Na kupitia hiyo ndio tunajifunza elimu ya amani kupitia hapo. Baden Powell alimruhusu Prempu kurudi mjini kwake, alimradi asiendelee tena na unyanyasaji aliyokuwa akifanya. Lakini baada ya hapo alikwenda South Africa. Kule alisimamia vita vya kule, lakini mwisho wa siku alikutana na Dini Zulu aliyekuwa kiongozi wa Afrika Kusini wakati huo. Yeye alimkuta akiwa na watoto wameweka vikundi, watoto wadogo sana wanaua vipepeo, lakini kwao ni adui. Wanaua sungura, nao kwao wanakuwa ni adui. Wakubwa wanafikia hatua kumuua simba. Hatua hiyo akifikia sasa anachukuliwa kwenda kupigana vitani. Pale ndipo Baden Powell alikojifunza swala zima na wazo zima la uskauti. Na aliporudi kwao baada ya kustaafu jeshi mwaka 1907 alianzisha kikundi pale Brown Sea, kikundi ambacho wale watu walijifunza mafunzo aliyoyaona kwa Dini Zulu kule Afrika Kusini. Kwa hiyo kimsingi skauti kwao ni Afrika. Ndugu mgeni rasmi, nilikuwa naangalia kauli mbiu ya leo. Inasema elimu bunifu na stadi za kidigitali kwa maendeleo endelevu ya vijana. Nilikuwa naiona ndio msingi aliowacha ndugu yetu Lord Baden Powell wakati anaanzisha jumuiya hii ya skauti duniani. Wito wetu kama Chama cha Mapinduzi, vijana wetu wote mliopo mkoa wa Mtwara, muishi maisha ambayo Lord Baden Powell aliishi, ya kutanguliza utu katika maisha yao. Lakini la pili, kama ilivyosema kauli mbiu yetu, digitali kwa sasa kwa dunia ya leo ndiyo fursa pekee ya kujiajiri. Kwa hiyo niombe ndugu zangu viongozi wa skauti taifa na mkoa, tujitahidi sana tunapokuwa kwenye makambi yetu kuwafundisha vijana wetu stadi za kazi, hasa mambo ya kidigitali. Mara baada ya salamu hizo za viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Lindi kwa niaba mkuu wa mkoa wa Mtwara Bi Zainabu Terak pia apata salamu hapa ya kuzungumza, na kubwa zaidi hapa amewasisitiza vijana wa skauti kuwa wazalendo, lakini pia kuipenda nchi yao sambamba kabisa na kudumisha amani na upendo kutokea hapa nchini Tanzania. Tunamwenzi mwanzilishi wa skauti kuendeleza maono yake makubwa, dira na falsafa ya skauti kupitia malezi bora ya vijana, uongozi wenye maadili na huduma kwa jamii. Na hapa ni waombe wazazi, tuendelee na jukumu letu wazazi la kuhakikisha tunawalea watoto wetu kwa maadili yanayofaa. Tusiache watoto wakalelewa na simu za mkononi. Tusiache watoto wetu wakalelewa na TV. Tuendelee kuwalea watoto hawa, tuwapitishe kwa yale ambayo ni mema na tuwakataze kwa yale ambayo hawatakiwi kuyafanya. Vijana, lindeni nchi yetu. Hatuna kwingine pa kwenda, Tanzania ndio kwetu. Na msimsikilize mtu yoyote anayezungumzia chochote katika kuharibu nchi yetu. Hatuna kwingine pa kwenda, watoto wangu. Nawaomba skauti, tunzeni hadhi yenu.
Simamieni maadili yenu, lindeni amani ya nchi yetu, na muendelee kuwa viongozi wa mabadiliko chanya katika jamii. Na niwaombe vijana wote mlioko hapa ambao mnanisikiliza, tunzeni amani ya nchi yetu. Msisikilize watu wanaosema wazee hawajafanya kitu. Nataka niwaambie vijana, wazee mnaowaona kwenye taifa hili, waliotangulia mbele ya haki na waliopo duniani sasa, ndio waliosababisha mmeikuta Tanzania ikiwa na amani, kwa sababu waliilinda amani ya nchi hii kwa nguvu zao zote. Kutokea hapa viwanja hivi vya Nangwanda Sijaona, mimi sina la ziada. Naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.